check. Mic check. Naitwa mic check, but mneza niita mkuu. Yes, kuna mtu aliuliza MK inamaanisha nini? Mkuu. Sasa inabidi unisikie ndo usiwe injured cause asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Missy the goon, but najua Nelly. Kerubo huwa ameiva na ni mfaya. Akismile utadhani anaona haya. Haya, haya maneno uwezi haya. So utanipata high ni kipraise the most high. Ukinipata church, sema tu high. Hi. Ukipiga luku, utakafiti. Na ukikafiti, utaongelesha watu ka 50. Wanangoja upost ndio ku inbox hoping utaingia box. True. Real is rare. Fake is everywhere. That's true. Siku zangu kama bachelor, unge nikosa na masidis kwa mfuko, but tangu niwe loyal maisha haina msukosuko. Doku na msupasupa nataka ni mshikeshike wakati nyumbani kuna mtoto wa kike. Kweli, real is rare and fake is everywhere. So check, mic check, naitwa mic check, but mneza niita mkuu. So inabidi mnisikize ndo usiwe injured kwani, asiyesikia la mkuu, basi huvunjika guu.